Yo, Diamond anaipenda Dodoma kuliko mikoa yote ya Tanzania. Narudia tena. Diamond anaipenda Dodoma kuliko mikoa yote ya Tanzania. Sasa mimi nikiwa kama mgogo, mzawa kabisa wa Dodoma, wagogo Chinanyemo mbaha sana Zuali. Sasa nimemsikia Diamond kwa masikio yangu mawili akitaja Dodoma na kusema kwamba Dodoma ni yangu. Yani it means kwamba anafurahi sana kuwepo Dodoma. Uwepo wake Dodoma msanii Diamond Platinum, yeye ni mwenye furaha zaidi. Ndio maana hata ukiangalia moment kadhaa ambazo anatembelea baadhi ya maeneo ya Dodoma, hata nyuso yake imejaa furaha kuonesha kwamba uwepo wake pale Dodoma anafurahi zaidi. Yani hicho kitu nimeki-experience. Na mimi kwa wale wasanii na watu maarufu ambao hamjawahi kufika Dodoma, na wakaribisha Dodoma. Jamani, kwetu Dodoma ni pazuri. Nafikiri hata ule wimbo ambao kama ambacho mlikuwa mkijui, hata ule ambao wimbo uliimbwa ukisema kwamba kwetu pazuri nimeshapasikia. Nimeshapakumbuka. Ule wimbo uliimbwa kwa ajili ya mbinguni na Dodoma. Yani ukiachana na uzuri uliopo mbinguni, kwa hapa duniani, dunia nzima ni Dodoma pia. Dodoma ni pazuri jamani. Yani mimi binafsi nakuaga proud sana kuzaliwa Dodoma. Wagogoa yangu Chinanyemo mbaha sana Zuali. Twendeni tukajaze Chinangali Park. Sasa nikiongea hivi watu wengine huenda waamini. Na waachie hii video sehemu ya sound check alikuwa akifanya msanii Diamond Platinum na kuonesha ni namna gani anafurahi sana kuwepo Dodoma. Jamani, wagogo jamani, tunaupiga mwingi. Kwa kweli natakenyanga ukinyongo orera Dodoma nyanga orera domo yangu ba orera Dodoma yangu orera baguro Adipro Yankizinye kitokini Kizinye kitokini Aria zaro mewa mama